غميض ولينا ما حبارني wanita Sheikh Bukiano na ripotia kwa niaba ya wakazi wa Elwak, kwa niaba ya wavijana ndani la kiwanja leitwalo Elwak DP, tukiwa na maaluma mbalimbali, tukiwa na mavijana wetu tukishikamana kuitayarisha siku ya sherehe kubwa Idul Adha ya kesho. Kabla miningi nani tutapatana ndani ya kiwanja, uwe nami na tutajadiliana kwa wengi ili tushikamane, na tutajadiliana ndani letu wenyewe. Je, wajua nini ulama watayarisha kwa sababu ya nini? Hiyo siku itakuwa siku muhimu kwetu sisi kama Waislamu kusherekeana na kujadiliana ndani letu, na tufanye usafi pahali itakuwa ni pahali pakatifu na tutafanywa kesho. Je, unajua changamoto lipi lipitwalo wakazi wa Elwa? Tutajua mengi, twende hapo pamoja. Sasa kama sijasahau mbali, wache nianzie mandugu wetu wenye wanakiwa sahau maulama wetu wenye ametufanya hii kazi nzuri, wameturahisishia ili tusali kesho siku ya Idi. Lakini kabla nifike huko, tunaanza na ndugu yangu Abdifata litwalo jina lijulikana nayo pati, atueleze changamoto lipi tunashikamana nini kama vijana. Sauti kidogo. Ungeomba nini serikali ya ugatuzi wafanye jukumu lipi litengenezewe kiwanja kizuri hali pakatifu pa kusaliwa jagani ufumbo kwa niaba ya vijana? Kuna barua yote muliandika kwa serikali kuu ya county government, mukaomba county government? Tumeomba mara mingi sana. National government tumeomba mara mingi sana, kwa hiyo tunahitaji kusaidia. Sasa nyinyi pia muna chochote vifaa vinahitajika kama vile vijana mwenyewe? Kuna kazi ngumu inahitajika, nyinyi wenyewe ni labda iko watu wenye wako na familia hapa urauka asubuhi kuitayarisha hii kazi ndogo.
Naelewa ni changamoto lipi mnapitia. Lakini langu ndani nauliza, baada mkimaliza leo mzima ukisha hapa, ukimaliza jioni, kuna kidogo huko sana. Huyo ni ndugu yetu mwenye alikuwa msaidizi wa mkurugenzi wetu wa vijana Tafati, ndio alikuwa anaongoza kundi hili ya kututayarishia hizi pahali sisi tunasalia kesho. Sisi tunawaambia asante sana kwa sababu Mungu aongezee kwa mizani yenu ya hasani, na tunarudi kwa ulama kwa sababu ulama pia wako na changamoto sihaba, lakini wacha tusikie kutoka kwao. Nami pia niko na swali mengi kuwauliza, lakini ulama tunaona Sheikh Abdulrahman mashaikh tafauti tafauti ndio tunaona, lakini wacha tuulize swali hawa wenyewe watuambie changamoto lipi kama ulama wa maeneo wanapitia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kwa mengi la ziada ni kuna shida nyingi zaidi katika upande wa kwanza ya kusaidia Sheikh na ulama ambao walipata nataka usaidizi upande wa kwanza. Ukiangalia mahali ambayo Waislamu wanaweza salia vizuri na pale ambayo kuna vizuri. Alafu shida nyingine kwanja nyewe ukiangalia kidogo iko na mawe, kuna shida nyingine ya kuweza salia juu. Natakana mahali pazuri inaweza salia. Unajua pale vizuri pale ambayo Mtume SAW alikuwa analia pale tupo. Hapo tukiangalia tunatengeneza kwanja. Ukiangalia mwingine katika miji, shule yenyewe iko karibu na mji. Alafu kuna watu ambao kuna hoteli kubwa kubwa. Wanatoa wakimaliza mambo haja yao wanachukua machafu wanashona kutupa hapa katika uwanja wajaje mbali ya mpira. Walipo wengine wa Waislamu kuja kusalia hapa kidogo, kuna wengine wagonjwa wengine wanataka kuona uchafu. Alafu hali kama hizi tunataka sana upande wa kaunti ya National Government tusaidie katika upande wa kutafuta kwanja nyingine ndio Waislamu wapate kusoma. Shule ambayo tunaangalia kidogo ni shule ambayo watoto wanasomea pale, pengine unaona nje fence iko nzuri. Tunatakana mahali ambayo tunaweza pata vizuri, iwe na security na vizuri sana, iwe na nidhamu, ndio pale ambayo ukifungua ndio tuendelee na kufanyia vizuri. Hivyo ndio hivyo kuna shida ambayo inaweza kusaidia katika upande wa county government kusaidia katika kwanja na chumdame. Hatuna speaker, unaona speaker nyingine ni za kuomba, hatuna yetu the gate ya ulama. Ukienda Nairobi Mandera unaweza kwanza, ukienda Mandera unaweza pata speaker ambayo wako na yenyewe wewe unafanya vizuri, lakini mji wetu wa Elwa tunatafuta chuma, tunatafuta speaker, tunatafuta vitu mingi zaidi ndio tufanye. Sasa hivi ndio tuko na shida upande wa kwanja na upande wa speaker na usaidizi mingi zaidi katika ulama ndio tupate hivyo upande wa yetu. Hivyo ndio hivyo tuko na mashida nyingi. Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo langu la pili kwa uliza ulama, kwa sababu ulama wako na kazi mingi ya kufanya, lakini pia inatakikana mshikamano, kwa sababu bila mshikamano hakuna mali mnaweza enda. Lakini ndani lenu wenyewe kama mshikamano, barua lolote mliandika kwa serikali kuu ya ugatuzi mkomba ya kwamba kiwanja tunahitaji ya kusalia pale pakatibu siku ya sherehe pale pa kusherekea, kuna karatasi yote mliandika kwa serikali ya ugatuzi kuomba ya kwamba tunahitaji kiwanja. Ndio tuliomba zaidi, lakini tukaomba katika serikali ya county, tukaeleza tuna kwanja na tukatumania barua pepepe. Wengine wanasalia hapa, tuko na ulama wengi tulikuja, wa viongozi wengine walisalia hapa tukaonesha kwanja, waliangalia, lakini hatujaona lolote ambayo ni tofautishano katika hii kwanja. Tutafuta kwanja upande wa serikali yote, tukaonea barua na kuelezea katika upande katika media yote tulituma katika kwanja hii tusaidie na kwanja. Unaona sasa hii hapa ni inatakana iwe na kwanja nzuri, lakini tulioelezea hatujaona. Ulama wako na shida nyingi sana katika upande wa usaidizi.
dhambi, lakini tuko ndani za pepo, lakini bado hatuchoki kuwaletea habari kemkem, lakini bado hatujamalizana maulama. Ulama, kwa sababu nyinyi ndio kiongozi, nyinyi ndio mnajua zaidi, kwa sababu nyinyi ndio tunawafuata nyinyi. Kenya mnasema ni kitu yenye iko kwa kitabu tukufu cha Qur'an. Sasa nyinyi wenyewe mnapitia changamoto mingi sana, nasi pia kama tunaongoza, kama tunapeleka sauti yenu mbali, tunawaomba nyinyi mkuwe watu wenye mshikamano. Lakini langu la mwisho, wewe tunawauliza nyinyi maulama, maulama wenyewe wamefanya kikundi maalum ya mshikamano ndani la wakundi la maulama, wakaandikisha wakaandika warka tofauti tofauti, mukapanga sehemu tofauti, muko na sehemu yenye inahitajika sehemu mjengewe hapa kwa langu. Lakini swali ambalo nimeuliza ni zuri sana, lakini tulifanya kikao kuu maulama, tulikaa chini vizuri, wakaongea ajili ya shida ya program ambayo kwanza shida pale kusalia, lakini kuna mali ambayo tunafai tutengenezewe pande, kuna baraza paka ambayo imejengwa mpya, lakini iko karibu na mbali na town, lakini naona ni nzuri sana, lakini tungetafutiwa mali ambayo ni pale pazuri pale kufanyia kusalia na kufanya dawa nzuri, ndio tunapelekea vile. Naomba katika serikali ya county na serikali kuu ya national government, tuko na shida ambayo kwanza pale kusalia, maulama waliketi zaidi na kuongea zaidi kwa ajili ya kupata program kama hizi kwa kupelekea, vile unaweza kutusaidia. Alhamdulillah, tusaidieni katika upande huu program, shida ambayo tuko nayo upande wa kusalia na program za speaker hapa, ukiangalia kwanza ambayo ni kubwa sana, lakini detail ambayo utaziona zaidi tutawaeleza inshallah taala. Tuko na program kama hizi, unaweza kutusaidia katika, tunataka rambirambi, tunataka ajali ya Mwenyezi Mungu. Mungu awazidishie kwa kitabu lenu la Ihsan. Naona mandugu zetu wametutendea hizi mema. Nawaambia asante sana. Nawatakia kila la heri. Apokia na chatasi Faruma Rafu Mcheti. Kajen kufuwa yo farsia, kamaria si farsia bona chakas. Yankungu ya gufiati, si farsu ngandabu. Recorded by DJ Chimpa.